Hi guys, hope you're doing well. This is Mumbi Magambo and this is Mumbi Magambo show. Yeah, so mkoaje guys. Mimi ndo ule msee, bibi ya Ringtone, mama ya watoto wawili. Yeah, so guys, leo nimekuja na good news. A good news. Unajua time nilikuwa na shida nilikuja nikawaambia, nikaanika kwa social media. So saa hii nafurahia kidogo, though sivyo sana, lazima niwaambie mazuri ni yapi. Yeah. So Ringtone ama baba ya watoto wangu alinipigia simu. Alinicall, sijui nitumie lugha gani. Yeah. So alinicall akaniambia ati niache kumwanika. Sasa mimi niache kumwanika aje wakati watoto wangu wanakula githeri yenye haina maharage? Shame on you. Okay, so baba ya watoto wangu ama bwanangu ama sijui vile ninasema, sijui vile ninasema, but I think mmeelewa. So Ringtone alinicall akaniambia niache kumwanika, atasaidia watoto. Yeah. Lakini mimi hakuniambia atanisaidia ama ataniacha niende kwetu Kitui. But reason yenye nilitoka Kisii nikakuja Nairobi ilikuwa watoto wangu. So mi hata akikosa kunisaidia aina ile, niko tu sawa na hiyo. Alafu alisema tu atawasaidia, ila bado hajachukua ile, unajua hajachukua hilo jukumu, hajaanza kuwasaidia, but alisema atawasaidia. So nawaomba tu muendelee kuniombea. Mkienda kanisani kesho, mniombee tu, like mzidi kuniombea na Mungu atawabariki, you know. Sababu unajua kama wewe ni mama unatazama hii video, you can imagine watoto ni wadogo na ni ma twins, na wewe ndo mama na wewe ndo baba. Yaani kazi yote ni wewe. Anti mwenye niko naye sasa ni amezeeka, ango amezeeka. Alafu mimi sijui mbona watu hawaelewi. Nilisema nakaa na anti ya Ringtone. Alafu watu wakioana wao wanakuanga tu kitu kimoja. Watu wawili wanakuwa kitu kimoja. So anti ya Ringtone ni anti yangu. Anti yangu ni anti ya Ringtone. So nikisema nakaa na anti yangu mnaelewa tu. Msianze kusema eti kwa comment section, wow, eti anasema nakaa na anti yake, eti anasema nakaa na anti ya Ringtone. Yaani hamunielewi aje. Ya, alafu kuna watu wengine tu, yaani mkajua kenye mimi napitia even now, kwa sababu bado watoto wangu baba alisema eti atasaidia watoto wake, lakini bado hajawasaidia, hajaanza kuwasaidia. Bado anakula ile githeri. Alafu mnakuja kuniambia eti sijui, unatuambia eti please, mwenye ako tu na roho ya utu. Unajua kuna watu wengine wanakuanga sijui na roho za aina gani. Unajua the more unaendelea kucomment kwa video zangu, the more unaendelea kusubscribe, the more unaendelea kushare, ndo hii video itafikia Ringtone, na Ringtone atajua more than serious na nataka asaidie watoto. Lakini wengine sijui, yani mnaniuliza maswali zenye hata mimi mwenyewe sizielewi. Yeah. Alafu kuna wengine, yani watu wananicall, unajua nilipeana namba yangu. So watu wananicall kutoka sijui eti niko wapi, naitwa fulani, uko aje? Nikusaidia aje? Sasa mimi niko tu zile sawa. Yani huyu mtu waliumbwaje? Yani ako na roho ya utu. Yani watu wananicall, wananipigia simu. Hata mtu ananiuliza, yani watoto wamekunywa kitu leo? Watoto wako na kila kitu. Mwambie wako na kila kitu, lakini mambo yakienda mrama nitawaambia. So guys, endeleeni tu kunisupport. Support yako ni muhimu sana kwa watoto wangu. Mi guys, niko na mikono, nasafanya kazi vizuri sana. Yeah, so kenye kilifanya nikatoka Kisii nikakuja huku kwa watu wa social media, nikutafutia watoto wangu like haki yao. Na baba ya watoto wangu alinicall na akaniambia nisikuwe na shida na niache kumwanika, lakini mimi akikosa kusaidia watoto wangu bado nitaendelea kumwanika. Nitakuja hapa niambie Wakenya Ringtone alikosa kusaidia watoto, na nataka like mimi hata
nitampeleka mbele. Maanake watoto sasa hivi wamekuwa wakubwa. Wanashinda kuniuliza baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Sisi enda kwetu maanake niko na vijana, unajua. So mimi naomba tu mnisaidie wadau. Support yenu inanisaidia sana. Inaninguza. So msisikize eti majirani vile wanasema, lakini wewe, cause najua watu hawafananagi. Kuna mtu ako na roho ya mtu anataka kunisaidia, lakini akisikiza vile yule anasema tu So in case Ringtone akose kusaidia watoto, sijui ni wapeleke children's home, cause huku Nairobi sasa nishaanza kupata connection ya hapa na pale, unajua naweza fanya 1 2 3. Me before tupate na Ringtone nilikuwa nimesoma mambo ya beauty, so yani nilizunguka jana sana huku, alafu nikapata, unajua unapata hapa kuna chance wewe kuja, yani unaambiwa tu kuja kesho, na mimi mwenyewe siwezi kuja kesho. Kwa nini? Kwa sababu watoto wangu hawako, unaona. Siwezi acha watoto wangu hivyo, not unless nipeleke watoto wangu children's home, alafu mimi nianza kufanya hizi mambo na beauty. Ama yani ama Ringtone akisema atawashughulikia ni sawa. Mimi yani niko sawa na kila kitu. Na wenye mnanitukana ni sawa tu. Eti amevaa wigi na hawezi baia watoto maharage. Eti maharage na githeri ni nini tena? Si angesema mahindi. Unajua hiyo ndo ulifunzwa huko kwenu, na mimi nilifunzwa githeri maharage. So mimi kile nitasema ni sawa tu. Like nikisema githeri maharage, ukielewa ni sawa. Kuna haja unaanza kuexplain kwa comment section, unaona. Mimi sifurahi vile mnaniongelesha vibaya, na si eti ni kupenda kwangu. Si mimi, unajua bedha wasichana na wahurumia sana. Eti huyu muongo anatafuta kiki. Sasa mimi nitafute kiki? Hata mimi kiki yenyewe sijui ni nini. Kiki sijui ni nini. Yani uweze kuja unaniongelesha vile unataka, na wewe ni mdemu. Ujui kesho yako itakuwaje. Mimi sikujua kama kesho yangu itakuwa vile iko leo. Na haikuwa maombi yangu. Unaanga vile unamkanga, unaenda kanisa unaomba nini hivyo tu, nilikuwa naomba hivyo. Lakini mambo ikaenda vile ilienda. So mkiona niko eti naomba usaidizi nini, hata bedhaa mimi sitaki pesa za mtu. Hata watu wengi bedhaa wananicall. Leo hii asubuhi yani watu wamenicall hata sijui ni 13, sijui ni 15 hapo. Uko aje, uko sawa hivyo. Uko aje, uko sawa hivyo. Lakini wengine mnanitukana. But ni sawa tu. Nimesema positive, negative zote nazipokea. Siwezi sema eti huyu ama uone umecomment kitu mbaya na mimi eti na reply. Hapana. Yani mimi nakuanga mtu mpole sana. Mpole tena sana. Alafu ukiniingililia, Mungu yupo. Mimi sijuangi kuingililia. So asanteni sana kwa wale mnanisupport. Asanteni sana kwa wale amnisupport. Mimi yani niko na nyinyi tu. So cause Ringtone aliniambia atasaidia watoto, nampa leo na kesho. Kesho kutwa akikosa kunipatia najua ile aniambie iko hivi, leta watoto. Iko hivi. Per month nitakuwa nakutumia pesa fulani, unajua ujue vile utafanya na watoto. Nitakuja niwaambie. Nikifanikiwa sitanyamaza eti juma shida zimeisha. No. Nitakuja tena niwaambie Ringtone alifanya hivi, hataki kusaidia watoto, ama Ringtone alichukua ili jukumu, kwa hivyo tuko sawa. Like mimi niko sawa na watoto wangu. Hivyo tu. Nawashukuru sana kwa wakati wenu kunisikiza. Yani mimi sichukulie tu eti kwa msaha. Najua wengi wenu mko kazi, mko busy, mko na watoto, alafu mmechukua tu wakati mkanisikiza. Asanteni sana. Usisahau kucomment, kushare, like. Unajua the more una like, the more una comment, the more una subscribe, hii video itafikia Ringtone.
na ikifikia ringtone atajua I'm more than serious. Yani nataka watu wangu wasaidike. Asanteni sana, barikiweni.